Nisaidie mtoto wa Kiswahili, mtoto mzungu, mtoto kitu bana. Eh? Sitaki mchezo. Watu leo kwa hii plot watanitambua. Mabe! Mabe! Hey, tokelezea, nakwambia leo nimekuletea kitu mbichi. Eh? Kitu mtoto ameiva, mtoto kitunguu. Eh? Mtoto watermelon. Eh? Cheki mtoto wewe uniambie. Kwa hii nini kwetu kwa mtu ataniweza? Mtoto kitunguu, mtoto nyanya, eh? Mtoto watermelon. Mm. Tumu za umu bana. Kitu. Mm. Eh? Mtoto wewe muangalie mkakue mazee. Mimi nakwambianga utanipikia sembe tena, utanipikia ugali. Mtoto ameiva. Cheki mtoto. Hata ukimshika hivi ni moto tu. Mtoto ni moto bwana. Hey, mazee, cheki mtoto. Opiambo. Mimi ninakwambianga utafute msichana, sio uletee mimi msichana ile inakaa na mnaibu ama. Oh my god. Kwani mazee nikuulize. Utaenda mtoni kani? Mimi na kuuliza msichana unakuja huko uji na mna hii. Huyo utaenda wapi? Sio uji. Msichana kwanza simama pande hii. Wewe huko uji. Hapana, wewe uone. Niambia utafute msichana unavaa rinda kama langu. Rinda gani? Msichana una atabeba nchi. Maji aende mtoni, huyo atabeba maji gani? Hadi hapo. Wewe huko tu na ndevu hauna akili. Hadi hapo. Nitaambia wewe mpaka siku gani? Hii ni msichana gani iko uji? Mimi sitaki aibu kwa hii kijiji. Watu wote wajue mimi nimezaa wazimu. Wewe unaletea nini hii bwana? Wewe msichana kwanza ni wapi? Kwenu ni wapi? Wewe hata hawezi ongea. Asikiangi Kiswahili, wewe anasikia Kizungu. Kizungu? Wewe hujui sisi Jaluo tunasomanga? How are you, madam? You are fine. So this man told you that you ukuja uongea hapa Kizungu juu ukuja unihatarishe unitesatesa, si ndio? Amekuambia mimi sijasoma. Mazee hapa ukiwa uchi. Mazee anja kuchoma bwana. Hapana. Unafanya aje hivi? Uchi bwana, wewe unakaa na mna gani bwana? Tokeni hapa bwana, mimi siwezi taka msichana uchi. Kama unaleta hii nunua samba mahali ingine, si kwangu. Mazee wewe uone vile kitu imeshaiva hata already. Kitu gani imeiva mimi? Wewe ona kitu imeiva. Kijana yangu mimi nime invest kwa shule. Nimehakikisha umesoma kabisa, umemaliza shule. Nimehakikisha kila kitu unataka umepata. Na nimeambia wewe uhakikisha msichana unaleta ule unavaa rinda kama yangu. Sasa wewe umeenda kurokotia mimi wale watu unatembea huko town unaletea mimi, naambia huyu ni ati kitu inaenda mtoni gani? Huyu maji tutakuwa tunanunua kwa mkokoteni. Kwa pale ile mlima ya kina Omondi nataka ile mtu umejipanga. Huyu utapanda mlima gani? Wewe utasema sema tu. Will you carry mtungi? Big mtungi in your head. Will you? No. Yes. Hata uso yake inasema no. Mate wacha kunichomeanga saa zingine bwana. Nitafutia msichana ule mimi ninapenda na roho yangu. Sio ile msichana wewe umerokota unaleta hapa. Wewe mazo woni vile hii kitu ilikuwa hata imeshaiva. Kitu imeiva kwako si kwangu. Kitu inateleza kama mrenda. Hiyo kutareza ndio sitaki, nataka ile ngumu, ngoshi ngumu. Ile itakaa huku Jaluoni. Huyu amezoea chumvi huyu. Sisi tunataka wale watu wanazoea kukula kulikoshe. Mazo usiku ni chele unachome mimi. Yo cheki mtoto bila amepepa. Hapana, nasema asikie. Mimi sitaki wewe hapa. Uwatane na kijana yangu, unasikia? Ama nitakupata huko karibu na kijana yangu tena, mimi nitakungua hii nywele. Hii nywele nitangoa. Unasikia? Hebu tokeni tembeeni kabisa. Sawa. Sijaribu kuletea mimi mtoto kama huyu kwangu. Mimi nataka msichana na baa rinda kama namna hii. Rinda msichana mwenye utaenda hata mtoni uletee mimi maji. Sawa. Msichana utalima. Sawa tu basi, sawa. Sawa nini? Kwanza rudi hapa. Rudi. Maji unanichomea sana. Ng'ombe imekunywa maji? Ng'ombe nilikuwa ni. Umeangalia mahali mbuzi ulikuwa umefunga iko sawa? Macho watu watasikia. Watu wacha wasikie ukweli, nikikwambia ukweli msichana. Wacha nimsindikishe. Unakumbuka mahali umetokea? Rudi na ile ngia umekuja nayo. Wewe enda shughulikia ng'ombe huko. Wacha ujinga wewe. Rudi na mahali ulipo umetoka. Mimi sitaki kuona mtu kama hivi. Mtu unatembea huko. Aki mayo. Yaani wasitaka siku hizi amtake kuvaa nguo mrefu nguo ya heshima. Mkienda hata kwa huko mna. Rudi na ile njia umekuja nayo. Na wewe. Unashughulikia ng'ombe, unashikia? Eh.